babe. Mhm. Sasa unajua ni leo ni siku yetu. Na kama kawa mimi huwa nakupea zawadi. Lakini leo unajua ni anniversary yetu. Wow. Sasa nataka tufanye kiapo. Mhm. Tokea tu tukue tunaoana hivi na tujafanye kiapo lakini tumeishi na wewe miaka nyingi hujani play. Sasa hajukua here to exchange kama ni kama euro anniversary naona mwaga hapo. Wow, that's cool. Hai ni kiapo na tunajana milele na milele. Sindia niambie kitu nakupenda. Ah, tule tule. Delicious, eh? Sana, kama wewe. Ni tamu? Hmm? Hmm? Kiapo yetu ni tamu? Hmm? Atumashama ni tamu kama mimi? Hmm. Hmm. Anivasa, kumbi ni nakuanga tamu? Hmm. Hmm. Kwa nimemaliza. Hmm. Hmm. Delicious. Nyanya kumbi inakuanga tamu? Kumbi ya kiapo? Mm. Ndio sasa tumefanya jetu delivery. Sasa hapa hatuacha. Hatuachani hata mtaa akikuja na suruali. Hatuachana. Sakulaka na hotel mwezi. Mm. Kula ni jilambi. Ni hadi tumalizie kiapo. Pete umekuja nayo? Ndio nikuvalisha. Maba ni hivi lile. Hebu turudi kwa nyumba kwa anga basi. Upati ni kupati, kupati ni kupate. Upati ni kupati, upati ni kupati, kupati ni kupate. Upati ni kupati. Nimetoka kuwa single. Yeah. Upati ni kupati. Na sitoki nikiwa single. Yeah. Upati ni kupati. Rendi oji. Sipendi tu mashida mamblena wakika amni lazima kuwa.